Karibu tujadili kuhusiana na yatokanayo na mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ulifanyika Jumamosi iliyopita, na mengi yamejadiliwa katika hilo, na kumekuwa pia na mengi ambayo yamezungumzwa, na tafahamu hapa kwa kina. Miongoni mwa yale ambayo yamegusia pia ikiwa ni swala la mchango hasa ambao umekuwa ukitolewa na nchi wanachama, yale ambayo yanatazamiwa hasa katika kuleta mabadiliko haya, lakini kumekuwa pia na maoni mbalimbali. Katika kujadili na kuzungumza kuhusiana na hili, hapa studioni tumemwalika Deus Kibamba. Karibu sana. Kiwa mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na kimataifa, lakini tunaye pia Walter Nguma. Karibu sana. Asante sana Hilda. Mtaalamu wa masuala ya uchumi. Na kwa kule Zanzibar tumemwalika Abdullah Makame ambaye ni mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari za hapo visiwani Zanzibar, Unguja, na karibu sana. Naam, tutapata bila shaka sauti itakuwa sawa sawa. Nafikiri iko sawa sasa. Bila shaka unatupata. Karibu sana. Asante sana. Mimi nakupateni vizuri na kusikieni vizuri. Naam, nasi tutakupata kwa uzuri kabisa, na hapo mengi pia good luck ambayo tutaangazia kabisa. Hebu tuangalie tu kwa uchache hali jinsi ilivyo ndani ya jumuiya, biashara zinavyofanyika, na kwa uchache tuangalie katika jedwali letu hapa, tukiangazia Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kubwa zaidi tuanze kwa kutazama sasa miongoni mwa vitu muhimu vya kufahamu kuhusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hizi ndio nchi wanachama katika ramani inayoonekana hapa. Jumuiya ilianza nchi zikiwa 3, zikaongezeka zikawa 5 Hilda, na sasa tunazungumzia mataifa 8 ambayo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia, Sudan Kusini, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ingizo jipya, ikiwa ni nchi kubwa zaidi, nchi yenye watu wengi zaidi. Kwa hiyo soko pia limeongezeka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunafahamu mataifa kama Tanzania miongoni pia mataifa makubwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mataifa ambayo pia yaliasisi Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mbali na hilo, kukumbusha tu, tuangalie pia migogoro ambayo imekuwepo kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Kumekuwa na migogoro, tuangalie migogoro ambayo imekuwepo kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Sudan Kusini kule tumeona kumekuwa na migogoro, Riek Machar, Salva Kiir, Wanuer na Wadinka. Kwa hiyo umekuwa vita vya ndani katika taifa hilo, lakini pia EAC imekuwa ikihimiza mazungumzo ya amani katika mataifa haya. Mbali na hiyo, tunafahamu pia mataifa mengine kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule mashariki mwa nchi hiyo kumekuwa na migogoro ikiendelea, ikihusisha hasa maeneo ya Goma na maeneo mengine katika ukanda huo, lakini taifa la Rwanda lenyewe pia limekuwa likitajwa katika migogoro hiyo, Burundi na hali kadhalika Uganda, ambao wote hao ni nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na migogoro hii ya ndani imekuwa miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zinaikabili Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia kumekuwa na migogoro ya kisiasa na kikatiba, hasa wakati wa uchaguzi katika baadhi ya mataifa ikiwemo Uganda. Tunafahamu wametoka kufanya uchaguzi wao hivi karibuni, lakini Kenya pia wakati wa uchaguzi umeona kumekuwa na mavuguvugu ya hapa na pale. Somalia pia imekuwa ni miongoni mwa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo imekuwa ikikabiliwa na migogoro ya kisiasa na usalama na hali kadhalika ugaidi. Tunafahamu kwamba kumekuwa na kundi la Al-Shabaab, na hii imekuwa ikiathiri amani na biashara katika eneo hilo. Mbali na hiyo, mbali na changamoto zote hizi ambazo zimekuwepo, lakini biashara imekuwa ikifanyika, na mauzo ya nje ama exports tunaambiwa kwamba inakadiriwa kwa shilingi trilioni 50.96, lakini pia uagizaji wa bidhaa ya imports imekuwa trilioni 53.56, na hili ni ongezeko la asilimia 21.9 ikilinganishwa na mwaka 2024. Hii ni takwimu za mwaka 2000, yani kota ya 3 ya mwaka 2023.
Tukiachana na hiyo, tuangalie pia masuala mengine muhimu ambayo yamekuwepo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitazamwa ni biashara, kuona kwamba namna gani muungano huu sasa unakwenda kuimarisha biashara na kutengeneza pia kuimarisha ile soko huria la Afrika Mashariki na kufanya mataifa haya kukua zaidi kiuchumi. Naam, na katika hilo pamoja na hayo ambao umetugusia, tuanzie kwako Makame, na mkutano ambao umefanyika umekuwa na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa na mijadala. Kwanza, kwa mtazamo wako, ni maamuzi gani ambayo yamefanyika hasa makubwa zaidi katika mkutano huo? Kimsingi waheshimiwa wakuu wa nchi na rais wetu wametoa communique ambayo imeonyesha maamuzi waliofanya, na maamuzi hayo yanalenga katika maeneo yote ambayo yalionekana yanahitaji kufanywa maamuzi. Na katika hayo kuna maamuzi ambayo yanaenda kugusa mkataba wa Afrika Mashariki. Mfano, hili swala la waheshimiwa wabunge kuwa watakuwa wanalipwa na mabunge yao kuanzia mwaka 2027 Disemba. Lakini swala la akidi ya vikao na wingi wa watu wanachama katika maamuzi, yani kuwa na thuluthi mbili. Hili pia ni jambo ambalo linaenda kugusa moja kwa moja mkataba wa Afrika Mashariki. Ni maamuzi ambayo yanalenga kuleta ufanisi wa utendaji, lakini ni maamuzi ambayo tunayapenda kwa sababu ni maamuzi ambayo yatasaidia kuboresha utekelezaji wa shughuli za kila siku za Afrika Mashariki. Ingawa tunasema kwamba tunapata wasiwasi kwa sababu katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki wakuu wa nchi wamekuwa wakitoa maamuzi na maelekezo mbalimbali kila mara, na maamuzi hayo yanakuwa yakienda yakikwama katika utaratibu wa kirasimu, kwa sababu unakuta kwamba maamuzi yanatolewa, yanaenda kujadiliwa katika vikao vya mawaziri wa kisekta, na hususan wakifika katika mawaziri wa kisekta wa sheria, akidi haipatikani, basi mchakato ndio unaenda pale unakuwa umekwama, tunaambiwa mchakato unaendelea. Mfano mzuri ambao nitatoa maeneo mawili kwa haraka ni kwamba waheshimiwa wakuu wa nchi hivi karibuni katika kikao chao cha mwaka 24, baada ya kuona kwamba swala la ufadhili wa shughuli za Afrika Mashariki lina utata katika nchi wanachama, wakasema 65% itakuwa kwa vyanzo vinavyokaguliwa. Sasa ule uamuzi haukuwahi kutekelezwa kwa sababu haikwenda kubadilishwa mkataba, na ukajikuta kwamba kabla haujatekelezwa sasa ndio amekuja na uamuzi mpya wa 50% michango sawa na 50% ni michango kutoka vyanzo ambavyo ya kukaguliwa. Uamuzi mwingine ni ule ambao ulichukuliwa mwaka 2022 wa kutamka kwamba ifanyike, yani Afrika Mashariki iwe na lugha rasmi 3, kwa maana Kiingereza kipo sasa, iongezwe Kifaransa na Kiswahili. Sasa hayo yalitakiwa kwenda kurekebisha ibara ya 137 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa kwenda kubadilisha hiyo ibara ya 137 tangu hiyo 22 mpaka leo 26, wewe ndugu zangu hapo nyinyi mtahesabu ni miaka mingapi kufanya marekebisho tu hapo ya kusema sasa hivi lugha zitakuwa ni 3. Basi haijafanyika hayo marekebisho, na wakuu wa nchi washakutana kila mwaka na wakarejea tena maamuzi yao kusisitiza yatekelezwe. Sasa jambo hili ndio linaloleta kidogo wasiwasi kwamba wakuu wa nchi wanatoa maamuzi na wanasema yatekelezwe, alafu mawaziri katika utekelezaji wao wanaenda kukwamisha katika baraza la kisekta la sheria na katiba, ambalo ndio linakwamisha sasa utekelezaji wa maelekezo ya wakuu wa nchi. Unadhani shida hasa kubwa ni nini, hasa kwenye mazingira ya kuhakikisha kwamba kile ambacho wakuu wa nchi wanakiamua kinatekelezwa? Mazingira kimsingi ni kwamba kama nilivyosema hapo, una vitu viwili. Una ule urasimu wa mchakato, lakini pia kuna lile jambo la akidi, kwamba akidi ilikuwa inasema kwamba nchi wote wanachama ndo akidi. Sasa
lazima hawa waheshimiwa mawaziri waelekezwe sasa na wakutane na wafanye hayo, kwa sababu ikiwa kila siku wananchi wanatoa maelekezo au hawa waheshimiwa mawaziri wanakaa kama vile, yani inakuwa ni kama kuna mchezo unafanyika, lakini ni mazungumzo ambayo yanafanyika na maamuzi yanafanyika alafu yatekelezwe. Sasa itakuwa ni jambo la hatari. Kwa hiyo mimi ningependa sana kuona kwamba na wadau wengi wa mtangamano wangependa kuona safari hii haya maamuzi ya wakuu wa nchi yanatekelezwa ipasavyo na mara moja na kwa haraka. Kwa maelezo hayo ni kwamba bado mfumo wa uwajibikaji ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki unahitaji kufanyiwa maboresho, sio? Unaweza ukasema hivyo, lakini unajua tatizo lilopo ni kwamba hizi nchi zote nchi wanachama ni mataifa huru na watendaji wao na viongozi wao kwenye serikali ni viongozi wa serikali huru. Kwa hiyo huwezi ukawalazimisha kwamba lazima wawepo katika kikao. Pamoja na kwamba kimsingi makubaliano na ndio tulivyokubaliana na watu kikao kinapotishwa wanathibitisha watakuwepo, dakika ya mwisho wanakuja wanahirika hawatokei. Na tena mara nyingi inatokea jambo la kusikitisha, hao ambao hawachangii ndo hawatokei. Kwa hiyo wanaenda kuporomosha ajenda nzima ya kikao. Kwa hiyo ni mambo ambayo kidogo yanakera na ambayo wakuu wa nchi wameyazungumza pale, wakasema wanataka maamuzi yao yatekelezwe bila ucheleweshaji. Sasa tuone sasa hawa baraza la mawaziri watatekeleza vipi hili, na hili jukumu kubwa sasa liko kwenye taifa letu jirani hapa ambalo ni Jamhuri ya Uganda kwa sasa, kwamba ni wenye viti. Kwa hiyo tuwaone wakishirikiana na secretariat kuviitisha hivi vikao, na mwenyekiti awe makini aweze kutekeleza maamuzi haya haraka, kwa sababu haitopendeza kutana afu maamuzi yao hayatekelezwa. Naam, tutarejea kwako hapo kufahamu mengi zaidi, hasa hapo ulipogusia kuhusiana na michango, maana imekuwa ni moja kati ya hoja za moto ambazo zimezungumzwa sana kwenye mikutano hiyo. Naam, na katika Deus, katika haya ambayo yanaendelea ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kidiplomasia na kisiasa, mtazamo wako ni upi hasa? Zipo changamoto, lakini tumeona pia idadi hiyo kufikia 8 ya jumuiya hizi za nchi za Afrika Mashariki, inakuwa ni fursa zaidi ama unaegemea katika changamoto? Nashukuru. Katika taaluma ya utangamano, mambo ya integration, nchi zinavyozidi kuongezeka ndio sherehe hiyo, kwa sababu utangamano kwa kawaida huwa unalenga katika kule kuunganisha wananchi wa nchi nyingi iwezekanavyo. Kwa hivyo nchi mkitoka 3 mkaenda 5 mkaenda 8, katika hali ya kawaida unaona hata ramani alipokuwa anaionyesha mtangazaji hapa, inaonyesha ramani inapendeza. Tuweke ile ramani. Imepanda, imeshapanda. Kwa hiyo unaona tuna eneo sasa kubwa kutoka nchi 3 ambazo zilikuwa zimetamkwa, hizo ndo za awali zilizokuwa zimetamkwa kwenye mkataba. Lakini sasa kuna jambo ambalo huwa tunaita kwenye utangamano balance kati ya sherehe ya kuongezeka na ukiritimba wa kutekeleza. Manake jinsi hata wanandoa tu, ulipokuwa uko peke yako ulikuwa unaweza ukaamua leo spend vipi siku yako. Sasa mkishakuwa wawili unahitaji kunegotiate. Kila jambo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki linahitaji negotiation. Kwa hivyo jambo ambalo nimekuwa nikiliona, mkataba unasema katika kila hatua, ikiwemo kwenye bunge, bunge linaitwa EALA, bunge la Afrika Mashariki, linaweza likakaribisha wataalamu wowote ambao wanaonekana watakuwa na msaada kwa ajili ya kushauri mambo yoyote kwenye jumuiya. Kwa hivyo mimi nadhani mheshimiwa mbunge hapa ameeleza vizuri sana kwamba tatizo linakuwa ni ule ukiritimba wa kuamua. Sasa wamejaribu kurahisisha kwamba badala ya kusema akidi ni wajumbe wote, maanake walikuwa wamemaanisha akidi ni 100%. Maanake akitokea mmoja tu asifike, tayari kikao kinavurugika. Inakuwa kama nimefanya kazi bure. Wengine pengine wakati mwingine wameshasafiri
wameshafika kwenye eneo la tukio, alafu mnaambiwa mwenzenu mmoja hajafika. Kwa hivyo nitaka kusema kwamba balance kati ya furaha ya kuwa wengi na ile sasa kuhakikisha kwamba wingi huo hauleti vurugu, haiwi sokomoko, hilo ndio limekuwa kwa kweli linahitaji kuzingatiwa kila mara. Walter, moja kati ya changamoto ambazo tumeona ni kwenye mfumo wa fedha. Unaona jumuiya inaweza ikaendelea kujiendesha ikiwa bado uimara wa mfumo wa fedha bado unakuwa haueleweki? Ukiangalia bado, maanake ukisikiliza tu mbunge alivyokuwa anazungumza, maanake ni kwamba inatupa picha kamili kwamba ndani ya taasisi kuna changamoto nyingi ambazo pengine kiuhalisia sisi wananchi nyingi zao hatuzifahamu. Na ukiangalia kama ukimsikiliza vizuri ni kwamba kuna hata changamoto ya watu kulipa ile nini michango, ada za wanachama. Sasa kama kukiwa na changamoto kama hiyo, ndio ambayo unaona kwamba wakati mwingine Donald Trump anakuwa na maamuzi ya haraka ya kusema kwamba mimi ninajiondoa, kutokana na kwamba unakuta baadhi ya jumuiya wanachama hawachangii chochote. Sasa kwenye jumuiya kama ya Afrika ya Mashariki ambayo ni nchi 8, lakini kiuhalisia bado ni nchi chache na ni nchi nyingi, lakini ikiwa kwamba hakuna michango, kuna wanachama ambao hawatoi michango yao, maana yake ni kwamba kuna namna kubwa ambavyo taasisi itashindwa kutekeleza wajibu wake, kwa sababu kitakachoweza kuifanya Afrika ya Mashariki iweze kusonga mbele ni pamoja na jumuiya yenyewe kuwa na uwezo wa kiuchumi. Ikiwa haina uwezo wa kiuchumi, maana yake ni kwamba itashindwa kutekeleza wajibu wake. Na ndio sasa unachoona ambacho nimeweza kukitafakari au kukifikiria kwa haraka kwamba baadhi ya majukumu wanayaondoa kwenye jumuiya, wanayapeleka kwenye nchi husika, kwamba wabunge mkalipo mishahara huko na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiyo sio afya sana, kwa sababu ingelipaswa kama mambo mengi kama ni jumuiya iweze kujitegemea kwa 100%. Sasa ikiwa kwamba jumuiya haiwezi tena kujitegemea kwa 100%, ndiko mwanzo wa mgawanyiko unaoweza kuanza kutokea tena, kwamba hata kama wakifanya maamuzi wafanye maamuzi yao, lakini mimi ni nchi huru. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tunaweza kuja kuwa na maamuzi ambayo yasiwe ni ya pamoja sana, pamoja na kwamba ni jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Inaweza ikabakia kuwa ni jumuiya ambayo tunaijua kwa jina, lakini ile kusimamia sera pamoja na mipango na malengo ambayo wamejiwekea ikawa ni ngumu sana, kwa sababu pia kuna tatizo la fedha. Yes. Sasa na hapo kwenye michango tutakuja kuangalia zaidi, lakini nakukumbusha tu kwamba nchi wanachama zinadaiwa zaidi ya dola za Marekani milioni 89.3 ambao ni sawa na shilingi bilioni 230, na tutaona nchi zinazoongoza kwa madeni zaidi, lakini nchi pekee ambazo mpaka sasa zimelipa kikamilifu ada za wanachama ni Tanzania na Kenya pekee, ndio ambazo zimeweza kutimiza kikamilifu takwa hilo, na Uganda ikiwa inadaiwa dola milioni 1.1. Tunafahamu nchi nyingine zinadaiwa hela nyingi, kama DRC yenyewe inadaiwa dola milioni 27. Sijui kama watakuwa miaka mingi sana hawajalipa ada za wanachama, lakini tumeona kuna mfumo pia ambao umeanzishwa kulipa michango hii. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea hapa. Tumerejea tena kwenye matangazo yetu na tukukumbushe tunaye hapa Abdullah Makame ambaye ni mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, Mwalimu Deus Kibamba mtaalamu wa diplomasia, lakini pia Walter Nguma ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Na tuliishia kwenye swala la michango ya wanachama na tukaona namna ambavyo madeni yamelimbikizwa, lakini wakuu wa nchi wamekuja na mfumo mpya ambapo sasa kutakuwa na michango ya 50%, alafu hizo zilizobaki nchi zitachangia kulingana na ukubwa wa uchumi wa nchi husika. Na mambo mengine yaliyobadilishwa ni malimbikizo ya madeni yaliyokuwepo ya mishahara ya wabunge wa bunge la Afrika Mashariki, na imependekezwa sasa mabunge ya nchi husika yatakuwa yanalipa wabunge hao. Kama wabunge tunafahamu nyinyi ndio mnawakilisha tuseme wananchi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, mnaridhishwa kwa kiasi gani na mabadiliko haya ambayo yamefanyika, na mnadhani yanakwenda kutatua matatizo ya kifedha ambayo yamekuwepo ndani ya jumuiya?
Kwa sasa, kwa sababu tamko ni kwamba marekebisho hayo yataanza kutekelezaji wake mwaka 2027 Disemba. Kwa hiyo yana maana kwamba kwa bunge lingine litakalofuata, hili bunge lilopo sasa hivi litakuwa wakati huo ndo linamaliza muda wake, kwa hiyo litaendelea na utaratibu uliopo. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa sasa hivi matatizo yaliyopo hayajapata ufumbuzi, yako pale pale. Yanategemea sasa ule wito wa waheshimiwa wakuu wa nchi walotoa kwa nchi nyenzao ambazo hazijalipa, kuwaambia kwamba walipe haraka, na wakawapa kama mfano punguzo la 50% kwa wale watakaolipa ndani ya kipindi cha miaka miwili kuanzia ile tarehe 7 ambapo kikao kilikaa. Kwa hiyo bado tunaona halijatatua tatizo la kifedha ambalo kwa sasa lipo, ambalo linakabili jumuiya, ambalo linatokana na hizi nchi nyingine kutokuchangia kwa kipindi hichi cha sasa hivi ambapo tuko sasa hivi. Na kwa wabunge bado halijatatuliwa, lakini niseme tu kwamba kutokana na yale ambayo sisi tumeyapitia katika bunge na kuona vile vile mahusiano ya mabunge ya nchi wanachama na bunge la Afrika Mashariki, uamuzi huu ambao umechukuliwa ni uamuzi sahihi, kwa sababu kwanza utawaweka wabunge wa nchi wa Afrika Mashariki karibu zaidi na mabunge yao, ambapo kule ndo wanapochaguliwa, na wanachaguliwa na wabunge kwa niaba ya wananchi, kwa sababu wale wabunge ni wawakilishi wa wananchi ya nchi zile wanachama. Kwa hiyo ni sahihi kupeleka pale, itasaidia kutoa nafuu kwenye jumuiya, kwa maana ya kwamba swala la malipo ya wabunge yatafanyika katika nchi zao. Ingawa kumekuja hoja zilizokuja ni kwamba je, itatumika kiwango gani cha Afrika Mashariki au kiwango cha mabunge ya nchi wanachama. Wenzetu wabunge kutoka nchi ya Kenya na Uganda, wao wangependelea kwamba zitumike viwango vya nchi zao, kwa sababu kwa kule Afrika Mashariki viwango ambavyo vinatolewa kwa lipa wabunge mishahara ni vya chini ukilinganisha na vya nchi yao. Hata wale watumishi wa bunge wanaofanya kazi bungeni walipwa mishahara midogo katika Afrika Mashariki ukilinganisha na wale wanaofanya katika mabunge ya nchi zile za Kenya na Uganda. Upande wa Tanzania wao wako sawa sawa, kwa sababu hakuna tofauti kubwa katika mishahara hiyo, lakini nchi nyingine wanaona kama labda utakuwa kuna kidogo pungufu. Kwa hiyo kilichozungumzwa ni kwamba nchi zote zitachukua kile kiwango cha Afrika Mashariki, hawatakiwa kwenda chini, lakini kwa yule ambaye atataka kuwalipa zaidi watu wake atawalipa wabunge wake kwa kile kiwango ambacho watakachoafikiana kwa mujibu wa taratibu zao za kibunge na kufuata michakato yao. Na hili ni jambo ambalo si geni, kwa sababu katika Afrika Mashariki tunaendelea nalo hivi sasa, kwa sababu wenzetu wa Kenya na wenzetu wa Uganda wanalipwa zaidi ya hapo, wanapewa kunaitwa top up. Wanapewa top up kwa maana wanapewa tofauti ya mishahara ambayo ya kile ambacho wangeza kukipata Afrika Mashariki, na hicho kinawasaidia. Mfano kama kipindi hichi ambacho katika nchi nyingine ni kwamba hakuna kitu kinachopatikana, watu wanakaa hamna mshahara, hamna chochote. Sasa hilo la kwanza, lakini la pili, wenzetu wanapata pia huduma nyingine. Wanapata huduma za kupatiwa magari, wanapewa posho za kupata na madereva na huduma nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunakuta hata Burundi wanapata huduma kama hizo, lakini katika nchi nyingine pia hawapati. Lakini wenzetu Kenya, Uganda, Burundi wanapata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa mujibu wenyewe mabunge watakavyoangalia, watakavyoona inakidhi, wataweza kufanya, lakini wasiende kwa chini ya kile kiwango ambacho kitakuwa kimewekwa kwenye kanda, ili angalau pawe na hali fulani wanasema ya chini kabisa. Ni kama vile unaweka kiwango cha chini kabisa cha mshahara kile, ndio kama ndio hivyo tunasema kwenye bunge. Kwa hiyo italeta vile vile uwajibikaji wa karibu zaidi katika mabunge haya na bunge la Afrika Mashariki. Kuna mashirikiano yapo, lakini mimi nadhani itaboresha. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa huko siku za mbele, kwa hao watakaokuja huko mbeleni, nadhani utaratibu ni mzuri.
Na kwa sasa ni kwa muda gani hamjalipwa mishahara, na imeathiri kwa kiasi gani utendaji wa majukumu yenu ya kila siku kama wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki? Labda niseme tu, ukiona mishahara hailipwi ujue ni kwamba kuna vitu vingi sana vitendeki. Mfano kwamba kwanza kuna wengine watoa huduma wengine wajasiriamali katika nchi zetu hizi wanaotoa huduma kwenye taasisi za Afrika Mashariki hawajalipwa. Ukitoka hapo kuna shughuli zile ambazo zimepangwa kwenye mishahara ni mwezi wa 5 sasa hivi tunazungumza. Na hii ni jambo ambalo limekuwa likijirudia kila mwaka. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa yanahitaji busara kubwa sana kuweza kuwashughulikia. Tunashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi wameyaona haya na wameweza kushughulikia kwa huko mbele, ingawa kwa hapa sasa hivi tulipo bado ufumbuzi haujapatikana. Sawa kabisa. Tutarejea kwa Makame wakati tunaelekea kumalizia kuacha pia waendelee na majukumu mengine, lakini hili kibamba limekuwa ni changamoto ya muda mrefu, michango ya ada, lakini pia sasa imekuwa kubwa zaidi, hata maafisa muhimu ndani ya jumuiya wanashindwa kulipwa incentives, wanashindwa kulipwa mishahara yao na marupurupu mengine. Hii inaweza kuathiri vipi ustawi wa jumuiya? Ina athari kubwa. Nadhani Mheshimiwa Mbunge ameelezea kwamba mishahara, ukisikia mishahara si mishahara tu, ni malipo mbalimbali. Maana shughuli mbalimbali za jumuiya zinakwama. In fact nilikuwa angalia baadhi ya shughuli ambazo zimezorota, ni kwamba hata vikao vya mahakama ya Afrika Mashariki EACJ vimekuwa vikifanyika kwa kusuasua kwa sababu ya fedha. Na nilikuwa nafikiri kwamba kama unashindwa kuwalipa watumishi na wabunge au wabunge na watoa huduma kwa muda wa miezi 5, maana yake kwa kweli unachojaribu kusema hapo ni kwamba umakini umepungua. Na umakini umepungua kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna nchi hazitoi michango. Na kwa nini hazitoi michango? Kuna muunganiko wa vitu viwili. Moja, ziko nchi ambazo la kwanza kabisa ni ile will. Je, unaionaje Jumuiya ya Afrika Mashariki? Unaiona ina mchango? Mnaithamini kweli jumuiya, au mnaichukulia ni kitu tu cha kwenda kupoza mwili siku ambazo mmechoka? Hilo la kwanza. Kuna nchi ambazo walipojiunga kwenye jumuiya walitaka mambo fulani, mpaka yale mambo yawe yanatokea yale ya kwao tu. Kwa mfano, ziko nchi ambazo zilikuwa zinataka zijiunge ili migogoro walionayo iweze kufutika. Sasa wanadhani kwamba haijafutika haraka, lakini inabidi uchangie kwenye jumuiya, ili maana hizi fedha ndio zinatumika pia katika kutransact vikao vinavyojadili suluhu ya matatizo, vita, migogoro iliyoko Ituri, iliyoko Goma, iliyoko Kalemie, iliyoko Uvira, iliyoko Sudani ya Kusini. Kwa hivyo hilo la kwanza. Kwa nini ya pili? Ni kwamba ziko nchi ambazo pia kutoa dola milioni 7 kwa mwaka ziende Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa kweli inakuwa ni kibarua kigumu. Kuna nchi ambazo mimi nilikuwepo Sudani ya Kusini, nilikuwepo Juba, nimekuwepo Ituri, nimekuwepo Goma. Kwa kweli wakati fulani kulipa wafanyakazi kule Kongo ya Mashariki, kulipa wafanyakazi, na wafanyakazi wengine ni wafanyakazi muhimu, wanajeshi, imekuwa ni tabu. Wanajeshi wa Mouvement 23 M23 wanalipwa promptly, yani kila mara, kuliko wanajeshi wa jeshi la nchi. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, kutoa dola milioni 7 au 6 au ngapi kupeleka Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka, nadhani ndio wamekuwa wakipiga mahesabu ya namna hiyo. Na la mwisho nilikuwa nafikiri sasa, je, tunatokaje sasa hapa? Nadhani tunahitaji enforcement. Mheshimiwa Mbunge kaeleza vizuri sana kwamba kama wakuu wa nchi, ambacho ndio chombo summit, ndio chombo kikuu kuliko vyote,
kama wanaelekeza, wanatoa maelekezo, wameamua hili, wanataka hili litekelezwe. Kikao kingine, manake wanakaa kikao kimoja cha lazima kwa mwaka. Kwa hiyo wakishaelekeza mwaka huu, kama hakuna kikao cha ziada, ile tunaita extraordinary, manake ni mpaka mwakani tena. Ndio ukiritimba ambao Mheshimiwa Mbunge anaeleza kwamba kama waliagiza mwaka huu hakujafanyika hilo jambo, mwakani wanakutana afu wanasema jamani, hebu ifanyike jamani, ifanyike. Unanielewa? Kwa hiyo kuna hitaji, watu wamekuwa wakitoa maoni na mimi naunga mkono kwamba tunahitaji tuanze Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweka vikwazo kwa wale ambao hawatekelezi. Vikwazo, kwa mfano tunaweza tukasema mwanachama ukifikisha miezi 18 hujachangia michango, basi inabidi upumzike, inabidi tukupumzishe, tukususpend kidogo. Ili uweze kuona machungu ya kutolipa michango. No, nasema kwa mfano. Kwa mfano, manake huwa huwezi kusema miezi miwili, manake miezi miwili inabidi manake useme upige hesabu ya dola zile zinazolipwa kwa mwaka, upige hesabu kwamba hajalipa miezi mingapi, shilingi ngapi, yani ugawe milioni 7 kwa mfano kwa miezi 12. Lakini mimi nasema ikifika mwaka 1.5 mwanachama kwa mtiririko hajachangia chochote kabisa, huyu mnamuona kwa kweli kuna mambo mawili. Kwanza, nia kama hana, lakini pili, mnaanza kupata dalili huyu anaweza kashindwa huko mbele, madeni yanazidi kujikusanya, atashindwa kulipa kabisa. Lakini la mwisho kabisa, nilikuwa nataka nipendekeze kwamba hii ya kwamba baadhi ya nchi wanapiga kelele huko nyumbani kwamba hawaoni manufaa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wananchi ndio wanawaambia wanasiasa wa nyumbani kwamba Mheshimiwa Rais, hivi wewe tunavuna nini huko Jumuiya ya Afrika Mashariki? Nadhani hili linahitaji, kama alivyoeleza Mheshimiwa Mbunge, mabadiliko ya mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ule mkataba mimi nikiupitia toka ibara ya mwanzo mpaka ya mwisho, kuna maeneo kama 40 kitu yamepitwa na wakati, mengine yamepitwa tu na wakati. Kwa mfano, unajua wabunge, idadi ya wabunge kwa mfano inataja, ingawa mkataba kwenye hizo ibara za mwanzo unasema nchi wanachama watakuwa ni 3, Kenya, Uganda na Tanzania, na wanachama watakaoingia baadaye. Hizo ibara za mwanzo. Ukienda mbele mkataba umesahau, unasema idadi ya wabunge. Ukienda kwenye ibara zinazohusu wabunge, inasema wabunge wa Afrika Mashariki watakuwa 27, ambayo kila nchi watachaguliwa wabunge 9 ambao watachaguliwa na bunge la nchi husika kutoka miongoni mwa wale ambao si wabunge wa bunge hilo. Sasa unajiuliza hilo lenyewe tunaendezaje kuendelea kuliweka kwamba wabunge wa Afrika Mashariki watakuwa 27? Maana yake ni kwamba inabidi tukarekebishe tu, tuseme kwamba wabunge wa bunge la Afrika Mashariki watakuwa ni kwa idadi ya wabunge 9 kwa kila nchi, kwa idadi ya nchi husika. Kwa mfano leo unazungumzia 9 mara 8, nchi tuko 8. Sasa vitu vya namna hiyo, mbona mimi naona ni kazi rahisi eti, ndugu yangu? Tunaweza tukakaa tukarekebisha kabisa, tukarekebisha, tukapata rasimu, tukakabidhi, tukasema jamani, rasimu safi iliyotulia ni hii hapa. Sasa Mheshimiwa Mbunge anasema kuna ukiritimba mambo kama hayo, ambayo hata kuna mengine sasa ambayo kwa nchi wameamua kwenye kikao cha tarehe 7, hiki kikao cha juzi, wameamua ambayo yanaathiri mkataba, itabidi urekebishwe. Mkataba ndo katiba inayoongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mfano lipi linaathiri mkataba? Katika Mheshimiwa Mbunge ameshaeleza kwa mfano unaposema kwamba maamuzi mpaka sasa mkataba unasema maamuzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaposema maamuzi ni kwa vikao vyote kuanzia kikao cha summit mpaka vikao vya chini, yatakuwa ni unanimous decision. Maana yake lazima wote mkubaliane katika hilo jambo. Kwa hiyo wewe mwenzetu ukiwa bado hujakubaliana, inabidi tuendelee kunegotiate, tukushawishi mpaka halafu akidi ilikuwa inasema lazima wote muwepo 100%. Sasa kwenye lile la maamuzi imeshaonekana kwamba 2/3 itakuwa inafaa. Akidi itahitaji 2/3, sio tena 100%. Halafu kuna maamuzi, kwa mfano haya mazito sana hayo, kwamba wabunge sasa watakuwa hawalipiwi Afrika Mashariki, watakuwa wanalipwa nyumbani. Sasa hili Mheshimiwa Mbunge ameliunga mkono, na unajua Mheshimiwa Mbunge hapendi kukinzana na maamuzi ya wakuu wa nchi. Lakini kwa mtu kama mimi ambaye kwa kweli ni mchambuzi huru kwa hapa, ningependa kusema hili
tunakoelekea ilitakiwa tuwe tuna harmonize. Mnajua kulipwa kwa pamoja, mkiwa mnalipiwa Afrika Mashariki, ni kwamba kuna rules, kuna kanuni, kuna masharti ambayo yote yanakuwa yamekuwa harmonized. Kama huko Sudani ya Kusini masharti yake yanamtia unyonge mbunge, basi akija hapa Afrika Mashariki yanakuwa yanafanana kwa Mtanzania, Mkenya, Sudani ya Kusini na kadhalika. Tukisema waanze kurudi nyumbani, je, nchi ambayo haijamlipa mbunge atakuja Mheshimiwa Makame ataanza kuchangia futari ya mbunge ambaye hajalipwa huko Juba au huko Bujumbura? Kwa kweli mimi hili nilikuwa nadhani kwamba utangamano kitaaluma, na hii nazungumza kama mwalimu wa utangamano, kitaaluma utangamano unatakiwa muwe mnakwenda kuharmonize, sio mnaanza kurudi kusema bana kuwalipa hapa Arusha inakuwa ngumu, hebu nyinyi sasa mtalipiwa kwenu. Asipolipwa huko kwao Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni kama mnakutana kwenye shughuli afu kila mmoja anaambiwa uje na sahani yako au utaenda kula kwenu. Hata watoto shuleni, shule nyingi zimekomesha kwamba watoto mkisema wao wanaleta vyakula, mmoja analeta nyama, vidari, kuku, mwingine ameleta ubuyu ameuponda ponda, ndio hicho anashindia. Sasa ile unakuta kuna unyonge shule moja, lakini unyonge. Na narudi kwenye Afrika Mashariki, hivi tulipo Afrika Mashariki, utangamano unataka kwamba tuzidi kuharmonize, yani sera zizidi kuwa na ufanano, kiasi kwamba Afrika Mashariki sio safari ya mwisho, tunaelekea kwenye umoja wa Afrika. Kwa hivyo kuanza kurudisha kwamba mkalipiwe kwenu ni kule kusema kwamba tumeshindwa kuwalipa hapa Arusha kwa sababu wengine hamlipi michango, sasa mkalipiwe kwenu. Tuna uhakika gani watalipwa? Hatuna uhakika kama watalipwa, na dhana ni kwamba kama hawatalipwa huko kwao, shauri yao, kwa sababu hata akidi tumeshaipunguza, basi wasipokuja vikaoni sisi tunaendelea. Kulikuwa kuna wakati unakumbuka kulikuwa na kitu kinaitwa coalition of the willing, ile kao ile wako watu walikuwa wanaiunga mkono kwamba kama kuna nchi inachelewa kuamua kuhusu hili jambo ili twende pamoja, basi wabaki, si tunatangulia, watatukuta. Hiyo sio dhana nzuri kwenye utangamano. Naam, Kibamba, Walter, pamoja na swala hili la malipo, kumekuwa na hoja pia sarafu ya pamoja ambayo ilitazamiwa pia huenda ingeweka huo uwiano sawa, bado kukiwa na bado hakuja kufikiwa hatua hiyo. Nadhani mambo gani ambayo yanaweza yakasaidia? Unajua Hilda, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye masuala ya kiuchumi bado kuna shida kubwa, na kuna mambo mengi sana, kwa sababu kama hata kulipana mishahara sasa hivi ni taabu. Ukianza kuzungumza habari za sarafu moja, ukianza kuzungumza masuala ya ushuru, ukianza kuzungumza masuala ya mbalimbali, miundombinu na vitu vingine vya namna hiyo, bado kuna shida kubwa sana, kwa sababu mojawapo ya namna ya kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza kufikia kuwa kwa mfano na sarafu moja, kwanza ni kuanza kuwa na sera za pamoja za masuala ya kiuchumi, kwa maana ya kwamba malengo yetu kwenye masuala ya kiuchumi yasitofautiane sana. Kwa mfano sasa hivi ukienda, sisi tuna dira yetu, Kenya wana ya kwao, Uganda na wengine hivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku inakuwa ni ngumu sana kusema kwamba sasa tuwe na sarafu moja wakati malengo yetu yanatofautiana. Lakini jambo lingine, ukija kuangalia, kuna mambo ambayo yamekuwa na mvutano. Ili uweze kuwa na sarafu moja, maana yake ni kwamba lazima uhakikishe kwamba mnakuwa na sera moja kwenye masuala ya kiushuru. Sasa kwenye mambo ya tariffs, ukija kuangalia bado kuna changamoto kwetu, na hii imeendelea kupunguza, pamoja na kwamba kuna mapato yanaonekana kuongezeka kutokana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini bado kuna kusuasua kwa ufanyaji wa biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na yote hiyo ni kutokana na bado kuna vipengele, bado kuna vigingi vingi ambavyo wafanyabiashara wanaviruka. Yani inakuja kufika hatua kwamba ni rahisi kufanya biashara na China kuliko kufanya biashara ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo huo unakuwa ni mtihani mkubwa sana ambao unabidi kama viongozi wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani wanaweza kutatua changamoto hiyo, kwa sababu kama changamoto hiyo ikiwepo,
bado tutashindwa kuwa na ile nguvu, kwa sababu jumuiya inapaswa kuwa na nguvu ya kiuchumi. Kama mataifa meungana, haiwezekani ikawa ni jumuiya ya vikao tu, lazima iwe ni jumuiya ambayo ina misuli kwenye masuala ya kiuchumi. Leo hii ukisikia jumuiya kwa mfano jumuiya ya Ulaya inazungumza, unajua kabisa kwamba ni jumuiya yenye nguvu kiuchumi. Sasa jumuiya ya Afrika ya Mashariki, kila unaposikiliza habari zao unaona kwamba ni jumuiya ambayo kila wakati inaendelea kukosa nguvu kiuchumi. Ukishakosa nguvu kiuchumi, huwezi kuwa na nguvu kwenye masuala ya kiusalama, huwezi kuwa na nguvu kwenye masuala ya kutatua migogoro ya kisiasa, kwa sababu huna nguvu hiyo. Na ndio maana kuja kuangalia katika jumuiya ya Mashariki, viongozi wengi wanategemea yani wanakwenda kwenye jumuiya nyingine kuomba msaada badala ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuangalie migogoro kama ile inayoendelea kule iliyoko inaendelea Kongo. Kongo ameenda anatafuta msaada Ufaransa na kwenda Marekani, kote huko ni kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ya kutatua mgogoro. Lakini ukiangalia kuna wakati mchakato ulianza ndani ya Afrika Mashariki, lakini ghafla ukaona kuna ukimya ulitawala. Yawezekana ni kwa sababu pia jumuiya ilikuwa haina fedha ya kuweza kuratibu zoezi lile, kwa sababu ni zoezi ambalo linahitaji mabilioni ya fedha. Sasa huna fedha, utalisimamia vipi? Na Kibamba, mpaka sasa jumuiya ya Afrika Mashariki kuna migogoro ya aina gani ambayo ipo, na kwa nini utatuzi wake bado hatuoni kupitia jumuiya hii? Kwenye jumuiya kuna migogoro mingi, lakini mingi kabisa imekuwa ni migogoro ambayo ni kama tumerithi, migogoro inayotokana na uchoraji wa mipaka wakati wa mkutano wa Berlin wa 84. Kwa hivyo kulikuwa na mambo mengi ambayo tumeyarithi. Kwa mfano hizi jamii, kwamba kuna jamii tumetenganishwa, jamii ya Watusi walioko Kongo na Watusi walioko Ituri, inaonekana mnaita majina tofauti. Hao waitwa Watusi, wale waitwa Banyamlenge. Hapa ukitoka Wamasai tu, tazama Wamasai upande wa Kenya, upande wa Tanzania, kumekuwa na migogoro ya namna hiyo ambayo inatokana na kwamba jamii moja imetenganishwa. Tumekuwa tukifanya utani katika mpaka kule Busisi wa Kenya na Uganda. Nyumba moja mpaka umepita sebuleni, yani upande mmoja wa nyumba ni uko Uganda, upande mmoja uko Kenya. Hali kama hiyo inaweza ikasababisha sana migogoro, sababu dakika yoyote ile. Kaka mmoja aliwahi kuwa mbunge kwenye bunge la Kenya, kaka yake ni waziri kwenye serikali ya Kenya. Hali hiyo sio hali shwari. Lakini la pili kabisa limekuwa ni swala hili la sisi kuwa na loyalty, kuwa tunaamini watu kutoka nje kuliko kuaminiana wenyewe. Kwa mfano hivi, tazama biashara ambayo tunafanya, tunashirikiana hapa, lakini kuna kipande tunatapeliana tena. Kwa mfano tazama, Kongo anataka awauzie madini nchi fulani fulani. Rwanda inamwambia tulia, mimi nitakuuzia madini hayo kwa bei hii au kwa upatikanaji nafuu zaidi. Kwa hiyo unakuta kwamba badala ya kujikita kwamba tutatue changamoto hizi kwa pamoja, tuandae miundombinu, tuandae reli kama Tanzania inavyojitahidi kukazana kwamba hii reli itakayorahisisha usafirishaji sio tu wa abiria, zaidi mizigo iweze kuenda mpaka nchi zingine za Afrika Mashariki. Sasa nafasi ya jumuiya kutatua hii migogoro, kutatua migogoro lazima tuwe pamoja. Na mimi nimekuwa nikisema mheshimiwa mbunge labda amekosa muda wa kutueleza zaidi au angetugusia. Ziko itifaki ambazo zinajadili ushirikiano, hatimaye tuweze kufikia kwenye ushirikiano wa kisiasa. Tunakoelekea Afrika Mashariki inatakiwa iwe political federation. Ndio imeelezwa hivyo kwenye mkataba kwamba tutashirikiana kwenye haya mengine, tutaanza na umoja wa forodha mpaka tuje tufike sarafu moja, mpaka tuje tufikie, in fact niseme turudi, kwa sababu tuliwahi kuwa 67 mpaka 77 tuliwahi kupiga hatua zingine katika maeneo mengine kubwa kuliko hatua tuliyoko hivi sasa. Sasa tunatakiwa tufike, nadhani tuongeze kasi, tufike kwenye umoja wa kisiasa ili hatimaye maelekezo ya kisiasa
yawe yanakwenda yanapenya kwa kila mmoja katika nchi hizi, kwa sababu hivi sasa unakuta maelekezo ya kisiasa yanakuwa tofauti kati ya serikali moja ya shirikisho. Ndio maana yake tuwe na kiongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye ni kiongozi mwenye nguvu, sio mwenyekiti anayeshika mwenyekiti kama hivi tumemchagua Rais Museveni, anashika mwaka mmoja. Rais Museveni wakati fulani aliwahi kuongea kwenye chama chetu cha wanasheria huko Uganda. Nilikuwepo kwenye mkutano, akasema maana vyama vya wanasheria huwa vinachagua rais kila mwaka. Akacheka akasema, yani what can you do in 1 year? Katika mwaka mmoja unaweza kufanya nini actually? Unaweza akasema urais wa wanasheria mnaweza mkafanya kitu, lakini urais wa nchi mwaka mmoja sijui kama utakuwa hata umeanza kumaliza kusaini vitu. Kwa hivyo nadhani kwamba tunahitaji tuelekee kwenye political federation ili mambo mengi ya kisera yaweze kuwianishwa. Uoga kwamba sijui nani atachukua ajira za nani, nchi gani watachukua ajira za, maana tukishafika political federation tutakuwa sasa tumeharmonize kiasi ambacho hakuna tena cha kusema hizi ajira tutazilinda kwa ajili ya nchi fulani. Makame, kwa kumalizia, tunafahamu kwamba tuna changamoto nyingi ambazo nyingine umesema kwamba utatuzi wake umekuwa ni utatuzi wa muda mrefu, lakini kwa kipindi hiki ambacho tunasubiri mpaka ianze kufanya kazi Desemba mwakani, ni mambo gani ambayo nadhani yangeweza kufanyika kwa muda huu ili kuupa uhai mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki? Wakuu wa nchi washatamka kwamba wamewapa nafasi ya kuchangia hao ambao wamekuwa wachangiaji sugu katika, yani kutokuchangia sugu, wana maradhi hayo, wamewapa 50%. Yani watachangia 50% wakiweza kulipa kwa haraka. Kwa hiyo tuombe Mungu kwamba waweze sasa kulipa ili kweli mambo yaweze kuendelea. Vinginevyo hali si nzuri, kwa sababu bado jumuiya haina pesa na ina madeni mengi. Lakini tu niende kusema kwamba tulisikia hapa ndugu yangu wakizungumza kwamba jumuiya ichukue hatua za kuweka vikwazo labda au kusimamisha wanachama. Hayo mambo yamo katika mkataba ukienda ibara 143 na 146 zinazungumzia masuala ya vikwazo na masuala ya kusimamisha wanachama, lakini anasema kwamba haya mambo au hatua za namna hii zitachukuliwa na wakuu wa nchi. Sasa wakuu wa nchi walishawaelekeza waheshimiwa mawaziri waandae kitu kinaitwa schedule of sanctions. Sasa hilo jambo wakuu wa nchi walilitamka tangu mwaka 2023 na waheshimiwa mawaziri mpaka sasa mwaka sijui ndo watatu sijui wa 4. Mimi mahesabu haya ya kupiga kwa haraka yananishinda, lakini nitasema tu kwamba wamechukua muda wote tangu 23 mpaka hivi sasa leo, bado waheshimiwa mawaziri wameshindwa kuafikiana kuhusiana na schedule of sanctions. Kinachowakwamisha ni kwa sababu kuna na wengine nao ambao hizo sanctions au hivyo vikwazo vitakuja kuathiri, ni sehemu ya hivyo vikao na wamo katika akidi ya maamuzi. Kwa hiyo unakuta kwamba wanavihujumu vikao vile. Kwa hiyo utakuta kwamba hata hili swala ambalo mlizungumza la utatuzi wa migogoro, au kwa nini migogoro iwepo kwanza katika baina ya nchi za wanachama, wakati tumeambiwa tukienda katika ibara ya 6 na ya 7 unakuta kuna zile kanuni za kuendesha jumuiya yetu za msingi na kanuni za uendeshaji. Tunasema tuwe na ujirani mwema, tunasema tuwe na usuluhisho wa migogoro wa amani, tuweze kuishi kwa pamoja kwa raha. Sasa haya mambo haya yanatakiwa yasiyo yameandikwa tu kwenye maandishi, tu yaishi. Na kikubwa zaidi ambacho kinatakiwa hii jumuiya iweze kusonga mbele, tuwe na mazoezi thabiti ambayo ni endelevu ya kufanya ufuatiliaji na tathmini kuanzia hizo hatua za mtangamano, kwamba hii umoja wa forodha tumetekelezaje, soko la pamoja tumetekelezaje, na iwe ni ajenda ya kudumu tunaangalia. Lakini sio hiyo tu, na maamuzi haya ya waheshimiwa wakuu wa nchi na waheshimiwa mawaziri yajadiliwe, inaonekana yametekelezwaje. Lakini sasa leo hii utakuta tu tunakwenda tu bila ya kuwafanya utafiti na ufuatiliaji na tathmini. Ndio yale mambo ya kwamba tunasema kwamba maneno mengi, utendaji sio mwingi kama maneno katika taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ninapozungumzia. Kwa hiyo kwa sababu ukiangalia biashara lazima iwepo na itakuwa, kwa sababu
hizi ni sekta binafsi zenyewe. Sasa sisi kama huu muundo wa kitaasisi ni kusaidia hizi sekta binafsi ziweze kwa ufanisi zaidi. Na tumeona tufanye mtangamano ambao tuna uratibu na tunausimamia. Sasa tushakubaliana, basi tufuatilie na tufanye tathmini ya hizo hatua ambazo tumezichukua. Kwa hiyo mimi nadhani ni hilo, lakini la jingine la kuzungumza, kuna mawili ya kumalizia. La kwanza ni hili jambo ambalo limeletwa la kuleta Kiswahili na Kifaransa juu ya Kiingereza, kwetu na lugha tatu. Mimi niko nadhani hiyo ilitakiwa kama iwepo labda iwe ni ya muda tu, lakini hapa ingelikuwa hatimaye mwisho wa siku lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iwe ni Kiswahili, kwa sababu lazima tuwe na lugha yetu ambayo tunajigamba nayo, tunajivunia lugha yetu, tunatamba nayo, sio tunakaa tunazungumza lugha za wakoloni. Na jingine alizungumza ndugu yangu hapa kuhusiana na masuala ya uratibu wetu wa sera zetu. Sasa sera zetu tumeziratibu kama hizi za ndani hizi, hiyo ndio soko la pamoja, umoja wa forodha ndio kusimamia. Na katika sera za nje tunasema kuna kitu kinaitwa foreign policy coordination. Sasa tukienda nje tunatakiwa tuwe na sauti moja, lakini je, tuna sauti moja? Inakuwaje tunaenda zetu? Mfano mwaka juzi hapa, si mwaka jana, marehemu Raila Odinga aligombea. Sijui kama Afrika Mashariki nchi zote zilikuwa zimemunga mkono. Na hata katika haya ugombeaji sisi Profesa Janabi hapa juzi aligombea ile nafasi ya WHO. Sijajua kama nchi zote za Afrika Mashariki zilikuwa pamoja. Sasa tulisema sisi tunataka nchi zetu za Afrika Mashariki tukiwa tunasimamia jambo kama Afrika Mashariki. Na hiyo tukishakuwa moja katika Afrika Mashariki ndio tenda zetu huko mbele katika Afrika, tukawa na sauti moja kama Afrika katika masuala ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nadhani katika jambo hilo labda nisiendelee nikachukua muda mrefu sana. Naam, shukrani sana. Asante sana Abdullah Makame, na tukutakie pia majukumu mema hapo Zanzibar, na asante sana kwa kushiriki nasi kwenye mjadala huu. Asante sana. Na kushukuru pia Mwalimu Deus Kibamba, asante sana kwa kuja, na hali kadhalika Walter Mguma, shukrani sana. Asante sana Abdullah. Karibuni tena wakati mwingine tukikamilisha hivyo, tutarejea kuendelea na mengine baada ya mapumziko.